wadau wa soka wa Tanzania, hasa Simba Sports wanaoitakia mema ligi ya Tanzania. Taarifa imetoka jana baada ya mechi zetu za ligi za mzunguko wa mwisho wa tatu kutoka mwisho, hadi kubakisha mizunguko miwili tu hapa. Wametoa taarifa kwamba mechi yetu ya finali itapigwa Gombani Pemba. Lakini huko Pemba inakwenda kupigwa, waamuzi bado hawajatangazwa, lakini tayari uwanja ushajulikana na tarehe inajulikana, ni tarehe 4 ya mwezi wa 7 baada ya ligi kutamatika tarehe 30. Kinachofuata ni mechi ya mwisho kwenda kutamatisha msimu. Kikubwa ni waombe viongozi wa klabu ya Simba kwenye hili, tusiwe wanyonge, tusiwe watu wa kukubali kila kitu. Kama tulikubali kwenye mechi zetu za ligi waamuzi wanatoka nje ya taifa letu. Mechi ya kwanza tuliona waamuzi walikotoka. Umeona bwana? Nasema mechi ya kwanza iliamuliwa na waamuzi wa hapa ndani ambao wenzetu ndio walikuwa wenyeji. Lakini mchezo wetu wa pili ambao ndio wenyeji tulikuwa sisi, mwamuzi walitoka Morocco. Sawa? Ambaye ilipigwa pale Meja Jenerali. Lakini kwenye mechi ya kombe la muungano pia kabla ya kucheza Meja Jenerali, waamuzi tunajua kabisa wametoka Kenya. Amekuja kuiamua ile mechi na tuliona dakika za jioni mwamuzi akaenda akafunika mkwaju wa penalty. Lakini ingekuwa waamuzi wetu wa ndani wasingeweza kwenda kufunika mkwaju wa penalty. Kwa hiyo mimi naamini binafsi kama mchezo wetu wa finali waamuzi watachezesha kutoka hapa ndani, hatutaweza kufanikiwa. Kwa sababu ukimwangalia bwana Alajiga, yeye ndio mwamuzi bora kwa sasa, mwenye beji ya FIFA ambaye anaongoza waamuzi wote kwa sasa kwa kuchezesha vizuri. Akienda kwenye mashindano ya kimataifa anachezesha vizuri. Lakini akirudi nyumbani anakuja kufurunda kama hapa. Alikuwa kwenye FIFA series kule Kigali Rwanda. Alichezesha vizuri sana, alipata sifa sana. Lakini alipokuja kwenye mchezo wa dabi ya Mzizima dhidi ya Azam pale Chamazi Complex, akaja kaharibu ule mchezo. Simba akatunyima penalty ya wazi, tukakosa kupata matokeo ya alama 3. Lakini kutoka hapo akasifungiwa kimya. Hatukujua kama alikuwa anaumwa ama alikuwa anauguliwa. Kimya. Alajiga hatukumuona tena viwanjani. Lakini kaja kuonekana tena kwenye mchezo wa dabi ya Mzizima ambaye imepigwa pale Nyuamani Zanzibar kwa Mzee Mwinyi. Tumeona jana akaenda kuihukumu ile mechi. Kaenda kufunika penalti ambaye haikustahili kuwa penalti, akaenda akafunika kwa sababu aliona Azam tayari wanakuja juu kwenda kuchomoa lile goli. Akaona hapa na wamaliza vipi? Ngoja nikafunike mkwaju wa penalti. Akafunika mkwaju wa penalti. Nyuma mwiko anapata goli la pili. Binafsi Azam wakatoka mchezoni, wakafungwa na goli la 3 muda si mrefu kutoka pale. Wakafungwa na goli la 3. Kwa hiyo maana yake binafsi tukikubali kwenye finali waamuzi kutoka hapa ndani, hatutaweza kufanikiwa. Tukubali waamuzi lazima watoke nje kwa sababu kipengele cha kanuni kipo cha waamuzi kutoka nje ya taifa letu. Lakini kama tutakubali waamuzi watoke hapa ndani, basi niwaambie viongozi wangu, huo ubingwa tuna 20% tu ya kuupata ambao unapigwa pale, finali inapigwa pale Gombani Pemba kwa sababu nyuma mwiko baada ya mchezo wao jana walizungumza hawakuficha kwamba wao watawasupport Azam kwenye mchezo wa finali. Sasa tujiulize kwa sisi wenye macho angavu, kwa sisi wenye uelewa ambao uko sawa sawa, watawasupport kwa kipengele gani? Watawapa wachezaji au watabadilishana jezi kwamba watavaa jezi za nyuma mwiko kuja kucheza na Simba ili tujue tunacheza na nyuma mwiko baada ya Azam, ama ni kitu gani watakifanya? Au watawapa kocha ili akawasaidie kwenye hiyo mechi? Maana tunasema watashirikiana kwenye lengo gani? Maana ni lengo la nje ya uwanja. Kama watashirikiana kwenye lengo ya nje ya uwanja, ndio mipango ambayo imefanyika jana, tutaenda kuiona tena kwenye mchezo huu wa finali kule Gombani Pemba. Kwa hiyo tujitahadharishe mapema, tukubali tukatae. Waamuzi wakichezesha wa ndani hatutotoboa. Kwa hiyo lazima mujipange kung'ang'ania kwenye kipengele cha kanuni, waamuzi watoke nje. Finali ya kombe la muungano waamuzi walitoka nje, na finali hii ya kombe la CRDB kwa mara ya kwanza wanatakiwa waamuzi kutoka nje. Lakini mkikubali waamuzi wa ndani, uje tumeondoka. Tumenyonyolewa mapema tu, hatuwezi kuchomoka. Huo ni ujumbe wangu na maoni yangu na ombi langu kwa viongozi na wadau wote wa Simba Sports ambao tuna uwezo wa kushikamana kwenye hili, kuendelea kuwapa nguvu viongozi wetu na kuwa support, kuhakikisha kwamba waamuzi lazima watoke nje. Kama mechi ya dabi ambayo itakuwa ipigwe kwa Mkapa baada ya wenzetu kuipeleka pale Nyuamani Zanzibar kuita pale kwa Guantanamo, na sisi tuliomba mechi yetu iende Meja Jenerali, lakini kulikuwa na ugumu sana ndani, vikao vilikuwa vingi, mechi tupige kwa Mkapa. Tuliposusa tukakubaliana kuna mechi ipigwe Meja Jenerali, na uwanja siku ya pili tumeanza kutimuliwa. Lakini ule uwanja usingetimuliwa mpaka dabi ifigwe, na tungepigwa kwa Mkapa maana tungepotea. Lakini kwa nguvu ya mashabiki, viongozi wametusikiliza, wameng'ang'ana, mechi imeenda kupigwa Meja Jenerali. Tumeona wameenda kwenye nyumba nyeupe, wenyewe wameita nyumba la dhahabu, na kati ni kinyume na utaratibu. Lakini waje pale wamekuja wamepata sare, lakini tungepigwa kwa Mkapa maana tungeondoka. Maana wenzetu wamejipanga kwenye mipango hiyo. Haiwezekani timu iliyokuwa sahihi inaenda kucheza, inaenda kubadilishia nguo kwenye nyumba ya mtu, alafu inaingia uwanjani inacheza mpira kati uwanja una vyumba, una kila kitu. Kama vyumba vina shida, Simba walionyesha pale Zanzibar kuna matundu mule. Walimpeleka mule meneja uwanja kwenda kuonyesha na mechi kamishina. Mtu mwamwiko maana wakuonyesha dalili zozote pale Meja Jenerali kama kuna madawa au kuna nini, wangeonyesha kwamba hivi vyumba vina shida ili sisi wadau tujue. Hatukuona video yoyote wala picha yoyote iliyosambaa. Tumeona video na picha wakiwa kwenye jumba la mtu, wamefunga hema kule, wameenda kubadilishia kule. Maana kiutaratibu ile mechi tutatokewa kucheza. Kwa sababu mechi kamishina lazima zikague timu kabla mchezo hujaanza. Anawezaje kwenda kuikagua timu kwenye nyumba ya mtu? Na kati uwanja usika una vyumba. Maana kile mechi Simba atakuwa pewa alama 3 na magoli 3. Ile mechi singechezwa. Lakini kutokana na wenzetu wana nguvu ya ziada wanayojua. Na ndio maana kwenye mikutano yao kiongozi wao anaongea yote, lakini kauli ya mwisho anakuambia nyuma mwiko bingwa.
Haya, bingwa umecheza mechi zote umemaliza. Kwa nini useme bingwa? Maana yake anajua ni njia gani anazozitumia timu yake kwenda kuwa bingwa. Ndio hizi ambazo zinaendelea. Kwa hiyo viongozi wangu, narudia tena, msipojitathmini kwenye hili. Mimi naweza kaniona kama Boya anazungumza hivi vitu, ili anachaona mbali. Kama wamesema watashirikiana kwenye engo gani? Wale wana timu yao na Azam wana timu yao. Watashirikiana kwenye engo gani? Watawapa jezi, watawapa wachezaji, au watawapa kocha akawasaidie? Au kitu gani kingine? Maana ni mipango ya nje ya uwanja. Watashirikiana kuweka waamuzi wabovu kama wale, watawasaidia ili hata kama mtu anadondoka kule kwenye 18 anafunika penalty. Huwezi kukataa. Mwamuzi ndio mtu wa mwisho, inawekwa unaenda kufungwa. Kwa hiyo tukikubali waamuzi wachezeshe hawa, ubingwa wa CRDB tunaweza tukaupoteza, kwa sababu ligi haijaisha, bado tuna mechi mbili. Ligi inaendelea kesho kutwa tu hapo tarehe 27. Hiyo ndio tutaendelea kuonesha dira hapo, nani bingwa, nani sio bingwa. Tukishinda tena wote mpaka mchezo wa mwisho. Kama nyuma mwiko atakuwa bingwa kwenye huo mchezo wa finali, nguvu zake zote zinapeleka kule, ili yeye awe bingwa NBC, Azam amsaidie akawe bingwa wa CRDB, Simba asichukue kombe. Hiyo ndio malengo yao makubwa, na ndio maana wanasema kwenye mchezo wa finali tarehe 4 wataenda kuwasaidia. Sasa kama viongozi hamjaamka, bado mmelala kwenye usingizi mnene, hiyo tunapotea mapema tu. Kwa hiyo naomba viongozi wangu wa Simba kwenye hili jitathminini mapema. Gongo wazi wameshaamua mipango yao mkakati kuhakikisha sisi msimu huu tunashindwa kupata mafanikio yetu. Tumejipanga na tuendelee kujipanga. Kama tunashinda kwenye mechi zetu mpaka uwanja mgumu Morogoro, tumeshinda. Tunakosaje matokeo kwenye uwanja wa Gombani? Na mimi nilikuwa miongoni, baada ya nusu finali yetu kupigwa na Coast pale Arusha, nilisema mechi hii ikapigwe Gombani Pemba, kwa sababu ule uwanja ni bora na nimeuona uwanja ambao unakizi vigezo, unakizi kwenda kuchezewa AFCON. Tuwe sisi watu wa kwanza kwenda kuzindua ule uwanja kwenye mechi ya CRDB, ili mradi tuwaonyeshe watu wengine kwamba tuna viwanja bora kwa sasa na vinastahili kuja kuchezea AFCON. Na niomba na kweli naamini mamlaka wamekubali kutupelekea mechi Gombani. Maana taarifa tulizozipata, hii mechi ingeenda kuchezwa wapi? Tabora kule kwa watani zangu wa Nyamwezi, kwenye matuta ya viazi. Kwa sababu tusinge kupata ladha ya mechi, lakini tunaenda kupiga kwenye uwanja bora. Mimi naamini binafsi mechi kama inapigwa Wimble, bonge la uwanja lile, uwanja bora kabisa. Kwa hiyo naamini binafsi tutaenda kuona burudani, lakini kwenye kipengele cha waamuzi lazima muwe makini ili mradi mambo yaende sawa sawa. Lakini kama mtakubali waende kuchezesha kina Alajika, kina Mwinchui, kina Kayoko, tumeondoka. Hatuwezi kupona hapa sasa hivi, hakuna maamuzi. Hapa sasa hivi kuna vivuli vya waamuzi. Watu wanachezesha kwa maelekezo tu. Sio fani ambao wamesomea. Mwamuzi anaharibu mechi, anafungiwa mechi 3 au anafungiwa miezi 6. Faini mbona hakuna? Mbona mchezaji akikosea kuna faini? Anafungiwa michezo 3, faini milioni 1. Kwa nini mwamuzi ambaye anaenda kubeba mchezo mzima, yeye moja kwa moja anaenda kufungiwa tu miezi 6 au mwingine kimya kama Alajiga au Kayoko kimya katuumiza kimya baadaye akarudishwa. Kwa hiyo huu mfumo, shida haipo kwa waamuzi. Shida ipo kwenye mamlaka. Na nyuma mwiko msimu uliopita walishindikiza fulani ajiuzuru na mechi kabadilishwa, wakapanga muda wanaotaka wao, wakashinda na wakawa mabingwa. Na wakauma, maana kuna viongozi wengine wapo kwenye bodi ya ligi ambaye wao ndio wameshindikiza wabadilishwe, waweke kabineti yao ili watuumize. Kasha kutufanyia hivi Malinzi sisi. 2017 tulikuwa tayari sisi mabingwa. Kaenda kwa ubingwa nyuma mwiko kwa magoli, tena walikuwa kwa goli moja tu. Maana tungekuwa kwenye matokeo sasa tuliwafunga. Mchezo mmoja sare wa vitu tuliwafunga. Maana tulistahili sisi kwenda kuwa mabingwa, kikatoa hicho kipengele cha hedi to hedi, kaeka cha magoli, na akasema nikipata tena madaraka kipengele cha magoli nafuta. Maana msiku madaraka kayakosa, kafika nyonewewa mbali. Kwa hiyo sirudie tena msimu huu. Tunakumbuka sana tulipitia mateso. Ubingwa mara 5 tuliukosa, nyuma mwiko mara 4, Azam akachukua mara 1. Sasa hivi hatutaki masiara. Walilia kwenda kwa mama ili wapate ubingwa, washachukua ubingwa mara 4 inatosha. Tusiendelee kuangangania, waendelee kuchukua ubingwa tu hapa. Hawana timu ya kuwa mabingwa msimu huu. Wakishakuwa mabingwa bado watazalilisha ligi. Kwa mipango ile. Hii timu inaenda Champions League ikiwa bingwa. Timu kama hii inaenda kufungwa goli 3 na Azam. Ile wachezaji 10 uwanjani. Alafu jana eti Azam anafungwa 3 bila. Hata goli la offside eti kakosa. Kweli? Tunaweza tukafika kwenye ligi hii? Hatuwezi kufika. Nyuma mwiko bila mipango hawezi kushinda. Lazima waweke mipango ndipo washinde. Kwa hiyo viongozi wangu, mimi sina mengi sana ya kuwazungumza. Ujumbe wangu ni huo.